Naam, karibu sana katika kipindi chetu leo ambapo leo tunaangazia visawe. Naam, visawe ni maneno yenye maana sawa. Visawe ni maneno yenye maana sawa. Tuanze na rafiki. Rafiki pia huitwa niambie. Rafiki pia huitwa sahibu. Rafiki pia huitwa sahibu. Rafiki pia huitwa mwandani. Rafiki pia huitwa somo. Rafiki pia huitwa lazizi. Rafiki pia huitwa bui. Rafiki pia huitwa muhibu. Na pia rafiki pia huitwa msena. Hayo yote ni majina ya rafiki. Nyumbani pia huitwa baitini. Nyumbani pia huitwa kiamboni. Nyumbani pia huitwa chengoni. Nyumbani pia huitwa master kimuni. Nyumbani pia huitwa bomani. Mfano katika sentensi: tulipofika baitini mwao tulikaribishwa kwa shangwe na hoihoi na masahibu wetu. Tulipofika baitini mwao tulikaribishwa kwa shangwe na hoihoi na masahibu wetu. Mwizi pia huitwa mkwepuzi. Mwizi pia huitwa kwagu. Mwizi pia huitwa luja au lusu. Mwizi pia huitwa pwanguzi. Mfano katika sentensi: kibeti cha mama kiliibwa na mkwepuzi jana jioni. Kibeti cha mama kiliibwa na mkwepuzi jana jioni. Barua pia huitwa waraka. Barua pia huitwa waraka. Ngeli ya uzi, waraka ume, nyaraka zime. Wingi wa waraka ni nyaraka. Mfano katika sentensi: waraka wa Susana ulituhuzunisha sana. Waraka wa Susana ulituhuzunisha sana. Mungu pia huitwa Mola. Mungu pia huitwa Mwenyezi. Mungu pia huitwa Rabuka. Mungu pia huitwa Jalali. Mungu pia huitwa Muumba. Mungu pia huitwa Maulana. Mungu pia huitwa Mterehemezi. Na Mungu pia huitwa Rahimu. Mungu pia huitwa Razuku. Hayo yote ni majina ya Mwenyezi Mungu. Moyo pia huitwa mtima. Ngeli ya ui. Au uite Fuadi. Ngeli ya izi. Mfano katika sentensi: mtima wangu ulijawa na furaha baada ya kupashwa habari za matokeo mazuri ya mtihani wangu. Naam, kilimo pia huitwa zaraa. Mfano katika sentensi: wanazaraa wote wameanza shughuli za matayarisho ya mashamba yao. Kudanganya pia ni kugeresha. Kudanganya pia ni kulaghai. Mfano katika sentensi: Hamisi alinuna alipofahamu kuwa rafiki yake alikuwa akimhadaa tu. Afya pia huitwa siha. Sikia siha yake. Afya pia huitwa uzima. Afya pia huitwa rai. Mfano katika sentensi:
Siha ya Bwana Rosatima inaendelea kuzorota. Pesa. Pesa pia huitwa darahima. Pesa pia huitwa ngwenje. Pesa pia huitwa fedha. Pesa pia huitwa hela. Pesa pia huitwa njenje. Mfano katika sentensi: angekuwa na hela za kutosha, angejilipia nauli. Mama. Mama pia huitwa Nina. Mama pia huitwa Nina. Mfano katika sentensi: sikumkuta Nina baitini mwetu. Alikuwa ameshaenda sokoni. Shukran kwa kujiunga nasi na karibu tena.